Hello guys, welcome to the channel. If you want an off-roader, of course we have a number of them. We have FJ Cruiser, we have Hilux SURF, this is 1.7 million shillings. We have FJ Cruiser with all new LED headlights. And there's another one with a new set of LED headlights. Of course, it is facelifted. A number of things happen on when you get in a cafeti. Very nice looking off-roading tires here. These are meant to battle the Kenyan roads. Of course, we have so many potholes. Ukiona kitu kama hii, mambo ya potholes, sahau kabisa sawa. So if you're looking to go off-roading, unataka kwenda Badeas, and you want a good car that will take you there, I'll assure you this one will take you and bring you home when you're good and healthy. KAZ Hilux SURF 5-seater with sunroof, and it is a manual transmission. Sawa. This car tunakupatia a very good offer of 1.5 million shillings. Sawa sawa. If you want something modern, we have a number of cars here. We have the KDQ already registered FJ Cruiser. There are six of them. Two ziko hapa, four ziko kwa mbele on the showroom. So these cars tunakupatia na bei zingine fiti sana. Hii tunaweza kupatia na ngapi? Kutuletea 4 million. Tuongee kidogo, nimekurudishia. Najua bei ni around 4.3. Kutuletea 4 million natoka na hii gari. KDQ, very nice looking cars. Kuna nyingine iko very well modded on the front side. I'll show you. But the price is that. Kama utaki that shouting color, you can take this one. Wale iko na turn signals zingine zinakaa fit na daytime running lights. But the other one yuko kwa mbele iko na full LED headlights at the back. You have your snorkel. Even if you get submerged in the water, your engine will breathe just fine. It has a side step for you. You can be a bodyguard somewhere. This could be, it will come in handy. Sawa. The interior is quite good, especially the front side, but accessing the back side, you have to open this door so that you can get to access this other door. Sawa, unaona kuna handle hapa. My cameraman anashangaa kijana anasema nini? Ni ukweli. There's no handle here. So lazima ufungue mlango so that you open this one from the inside. Okay? Now, the back side is equally good, and one good thing about this car is that it looks badass. Okay? Ukiangalia hapa, you have a extra tire. Of course, imefungiwa mahali so that isikuwe chafu, isigonge gongwe. And then you get this FJ Cruiser signature design. You get your FJ Cruiser here. Easy tail lights zinanikalia funny funny, like inaipatia tu room ya kugongwa, si ndio? Hii inaweza gongwa na chochote, but it is a good car here. Kuna roof rack pale ya kufanya mambo yako. Sawa? That is good. And then you have your turn signals pale and a number of things. Kuna Hilux SURF, this is a legendary car. Kitu safi sana. Kuna roof rack pia, kuna spoiler kazuri. It has your spare tire here. Then of course unaweza ifungua na hapa. Wapi? Sawa. Tunaweza acha hapo leo. Nitawafungulia next time. Ni kitu safi. I don't know if it's locked today. I believe imefungwa kwa sababu we are almost heading to the end of the day. Yeah. Showroom tumeanza kufunga funga. Nevertheless, it is what it is. Sawa. Kuna gari zingine used. Kulikuwa na ile Audi TT nyibuo iko hapa. Hiyo gari imetoka tu sasa hivi ya white. Imekuwa replaced na ile KCV Audi Suzuki Swift. So kuna mtu amekuja na Suzuki Swift, amefanya trade in na Audi TT. Audi TT, bye bye. Wenye mko mna bado mna dali dali, done. Kuna Toyota Corolla Axio, this is the new one. Tuletee 1.65 million shillings, tunakupatia asubuhi na mapema, unaenda nayo. Suzuki Swift RS iko hapa. 1500cc turbocharged, hii kutuletea 900kb ya kuongea, unaichukua asubuhi na mapema. Kuna Audi Q5 KDC Quattro, 4-wheel drive of course. Iko na sunroof, very nice quality. Hii gari tunataka only 2.5 million shillings and it is negotiable. Mark the word. Kuna gari ya so 350, ujanisikia vibaya, 350k. This is the Pajero Mini, sawa, KAU GDI. Hii gari tunataka 350k only, and remember you haven't negotiated. Unachukua hii gari nyumbani, sawa. And then watu wa Subaru boys, it's time to smile. We have a car for you. Hii ni Subaru Forester non-turbo KCV, a very nice looking unit. For this particular unit hapa tunataka 1.65 million shillings, tunakupatia hii gari. It's like we are giving it to you for free. You can take it. It is close. Unfortunately,
unfortunately ingewaonyesha ndani. And then we have the legendary Toyota Mark X KCL or KCV KCL. Yes, hii gari tunataka pesa nyingine kidogo sana, tulete tu 1 million peke yake. We are no longer asking for the 100k on top, 50k later to so meter na kupatia gari, throw away price, later your meter tuende nayo. Okay, now let me show you other cars before tufunge kazi. Kuna Hino Dutro, Hino Dutro hapana, iko jua mambo yake, acha itulie hapo kidogo. Toyota Harrier KBY tulete 1.55, sawa. Haya, hii ni Nissan Sylphy Bluebird, bado iko hapa. Hii gari tunataka 250k only, kisike the word only. Yes, then you can negotiate. Mati, ukiulizo nataka kweka deposit, nataka kweka deposit ya ngapi? Kwa gari ya 250, unaweka deposit kweli ama unachukua tu? Bas, buy and go. Deposit uanza kufatana pesa kidogo. Wapi? Mitsubishi RVR KCQ, you bring 1 million only. Ilikuwa 1.1, tumetoa 1, baki 1 million flat. Subaru Legacy KCS 2500cc. Hizo tunataka pia 1 million. Unachukua gari nyumbani, sawa. Huko kwingine kuna Sprinter mbili pale 1.5 million each, bei ya kuongea. Sawa? Sasa acha ni wapeleke place fulani tumalize kazi. Kuna hii inaitwa Chevrolet Orlando Turbocharged 7 seater 1.7 million shillings. It's very clean in the inside by the way. Kitu safi sana. Okay. So nikiendelea kuwapeleka huko, kindly subscribe the channel, sawa? Subscribe the channel, usisahau. Subscribe. Unaangalia venye hizi gari zinakaa. Gari za heshima, gari zinajitambua vizuri sana. Okay. Aya, hapa kuna Toyota Fielder KDK. Toyota Fielder KDK. Angalia venye iko fit, very nice looking car. It's an Anna hybrid. Tulete 1.45. Sawa? 1.45 unachukua hiyo gari. Kuna Probox hapa. Hii imeingia. Gari mpya. Tulete 1.15 unachukua hiyo. Kuna Axio. Axio hybrid. Kama ni cash deal tulete 1.55. Alafu we have the deal of the day. Hii gari haikai hapa siku tatu. Sawa. Hii ni we are reaching close of business. Land Cruiser V8 petrol 4700cc automatic transmission 2009. Tunakupatia na 2.2 million shillings. Sawa? It has a very good looking interior. Waonyeshe. This is what is called value for money. Money, oh, I want my money. Aya, tosha, usiwaonyeshe sana. Mwenye atakuwa anataka, nitamtumia picha. Lakini kwanza hii hata by the end of the day itakuwa imetoka. Watu wa Audi Q7, hii ni 7 seater, iko na leather seats, alafu ni Quattro S-Line. Sawa. Kitu safi sana, very nice looking car, it runs like a horse. S-Line, kitu safi. If you have 2.2 million shillings, bring. 2.2 million shillings, lete. Tunapatia hiyo gari unaenda nayo nyumbani. Sawa. Yeah, alafu let us close the day with this KCU Mazda CX-5 diesel 2012. Sawa. Hii gari tunataka 1.6 million shillings only. Alafu unachukua hii gari nyumbani. Sawa? Iko na mileage ya 169,000 kilometers only. Sawa. So you can always find me here at Wadiki Auto Trading. Tuonyeshe gari safi safi. We do good deals. So tuonane and thank you so much. Ukitaka gari mpya, ziko hapa. Let me just show you. Acha nionyeshe tu. Sneak peek, onyesha huko sio mimi. Ni gari ndio nataka kuona. You have new cars on the in this side, kuna mpaka na Range Rover and all that. Sawa. So make sure you subscribe to Wadiki Auto Trading. You get to see awesome cars like this one. So niangalieni for the last time. Before ni cut a video. Yes, you see that? Very nice. Sawa. Hii ni Vezel Hybrid, it is on the channel already. If you go there and watch, and then you make your offer, tukimaliza. So see you in the next one, guys. Thank you.